kwamba shirikisho la kandanda humu nchini FKF linatarajiwa kumtangaza kocha mpya wa timu ya taifa ya kinadada Harambee Starlets wakati na siku yoyote kutoka leo. Kocha huyo ataiongoza Starlets kucheza dhidi ya Albania tarehe 11 mwezi ujao, ambao ni wa Aprili, katika mechi ya kimataifa Krafiki mjini Tirana. Mechi hiyo itakuwa ya kwanza kabisa ya kimataifa kwa kinadada hawa wa nyumbani kwa kipindi cha zaidi ya mwaka mmoja baada ya Kenya kutumikia marufuku ya FIFA ambayo yaliondolewa mwishoni mwa mwaka jana. Aidha, Starlets itaingia kambini Machi tarehe 30 na itafunga safari ya Albania tarehe 8 mwezi ujao.